But wrong with the same holiday spirit, here is a word from our sponsors. Ho, ho, ho! Naona tumeingia kwenye Christmas spirit. Watu wanafuraha furifuri na kujibaba sita fadhali. Lakini tukiwa kwa hiyo spirit, tujiulize swali moja. Unajua maana ya delayed reaction? Usiogope. Ukinyolewa alafu upakwe spirit, unasikia furaha? Si unawashwa? Wacha nikushanue. Christmas imetunyoa kimfuko. And I promise, come January, lazima utawashwa. Hiyo watu wangu, hiyo inaitwa delayed reaction. If you didn't know, now you know. The following public service announcement does not add any value to anyone whatsoever. Enjoy your holiday.